Waziri wa Public Service Mheshimiwa Moses Kuria amevunja kimya baada ya Rigathi Gachagua kusema kwamba ana support one man one vote one shilling. Na Rigathi Gachagua akizungumza hapo jana alisema kwamba ataanza campaigns za one man one vote one shilling. Na siku ya leo naye Mheshimiwa Moses Kuria amevunja kimya na akasema kwamba hiyo yote inawezekana. Na amesema kwamba this is why I will not lie to the people of Mount Kenya region about one man one vote one shilling. Our region has produced the sitting deputy president and 9 cabinet members. What other powers would we be looking for? We are government and we can implement one man, one vote, one shilling by Friday if we are serious. Let us be honest with our people. Kwa hivyo Moses Kuria anamuunga mkono Rigathi Gachagua kuhusiana na yale matamshi yake ambayo aliyozungumza kuhusiana na one man one vote one shilling baada ya kugundua kwamba kuna maeneo bunge ambayo ni makubwa kule Mount Kenya lakini hayapati fedha za kutosha kufanya maendeleo. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka.